Na mtazamaji, karibu tuanze na vidokezo. Na mshukiwa mauaji ya mama na binti wawili mtaani Eastleigh Hashim Dagane sasa anachunguzwa kuhusiana na mauaji ya mtu mwingine ambaye vipande vya mwili wake vilipatikana vimetupwa kwenye makaburi ya Langata. Na kama anavyoarifu Frankin Wala, polisi wamepata kanda za CCTV na ushahidi zaidi unaoashiria kuwa mshukiwa huyo alimuua rafikie wa kike na kutupa mwili kwenye makaburi ya Langata. Picha za CCTV zilimnakili Deka Abdinur tarehe 29 Oktoba kwenye duka moja la jumla mtaani Lavington hapa Nairobi. Baadhi ya bidhaa alizonunua wakati huo kwenye duka hilo pamoja na risiti ya malipo vilipatikana kwenye makaburi ya Langata ambako vipande vya mwili wa binadamu vilipatikana. Polisi walichukua ushahidi wa risiti hizo kutoka eneo ambapo mwili ulipatikana na kubaini ni nani aliyenunua bidhaa hizo na alinunua wapi. Baada ya kutoka dukani, msichana huyo alionekana tena kwenye picha za CCTV akiingia kwenye chumba cha malazi maarufu Airbnb katika mtaa huo wa Lavington. Hiki ndicho chumba alichokuwa ndani. Alipoingia hakutoka tena. Tarehe 31 Oktoba, Hashim Dagane Muhammad alinakiliwa na CCTV akitoka kwenye chumba hicho akiwa amebeba karatasi zilizofungwa kama mzigo. Alielekea na kuingia kwenye lifti na kuondoka. Hiyo ilikuwa ni saa 12:30 asubuhi. Siku hiyo mwendo wa saa 11:30 jioni, karatasi hiyo ikiwa na vipande vya mwili ilipatikana kwenye makaburi ya Langata. Ni katika chumba hichi ambapo mshukiwa alinakiliwa na kanda za CCTV akibeba kile kinachoaminika kuwa mwili wa binadamu. Baadaye vipande vya mwili huo vilitambuliwa katika makaburi ya Langata. Kando kulikuwa bidhaa za dukani na risiti kadhaa. Risiti hizo ziliwasaidia polisi kwa uchunguzi wakiamini kuwa Hashim ndiye aliyehusika na mauaji ya msichana huyo na kuutupa mwili hapa. Polisi leo merejea eneo la tukio kwa uchunguzi zaidi na hata kuchukua picha kadhaa za CCTV. Uchunguzi wa polisi sasa unamuhusisha Hashim na mauaji ya mama na binti wawili mtaani Eastleigh na mauaji ya msichana huyu. Ripoti kuhusu kupotea kwa Deka Abdinur ilipigwa kituoni California baada ya kutoweka. Polisi wamechukua sampuli za DNA kutoka kwa familia yake kubainisha vipande vya mwili huo, lakini familia inasema wakati huo mshukiwa alikuwa akitumia simu ya Deka kuwasiliana na watu fulani na kuwa kuna uwezekano mkubwa baada ya kuona CCTV kuwa aliyeuawa ni mwana wao. Franklin Wala, Runinga ya Citizen. Naam, mtazamaji.